Bwana Kinasa, vipi tena ndugu yangu? Mbona unaonekana kama haupo sawa? Nawaza maisha tu. Ukifikiria maisha ndugu yangu utapoteza. Maisha sasa hivi yenyewe yanajifikiria, na wewe ukiyafikiria basi ni changamoto mtindo mmoja. Kinachotakiwa kufocus tu na kazi zako ili mradi mambo yaende kaka. Maisha na mambo mengi ukweli, nafikiria kodi, ada, chakula, hata pesa ninayoipata bado haitoshi kuweka akiba. Kaka, kuna mtu analala Kariakoo katika fremu. Ajui anapata wapi pesa ya kula? Ana kazi, yupo tu hapa mjini, ana ndugu wala familia. We kaka, una familia, una mke, una mtoto, una kaofisi kako waka, ukisema hata wateja wawili watatu wakija ukosi riziki kaka. Ni kweli, lakini kuna wakati nakuwa nawaza natamani hata kuongeza mtoto mwingine, lakini nashindwa. Naona kabisa siwezi kumudu mahitaji ya watoto wawili. Karibu kaka. Asante. Samahani. Hapa alikuwa anaishi Bella mwanzoni. Bella gani? Alikuwa anaishi hapa siku nyingi kidogo. Hapana, simfahamu. Si tumeambia ni siku nyingi. Ambao walikuwa wanaishi hapa mwanzoni kabla ya nyinyi, labda una taarifa zao? Sijui kuna shida gani? Hapana. Asante sana dada. Asante. Kitu ambacho ukijui, kila mtoto anakuja na baraka yake. Huyo uliokuwa naye unaweza ukaongeza wa pili akaja na baraka, ambaye huyo wa kwanza hajaja na baraka. Kwa hiyo mimi hilo swala kuongeza mtoto ndugu yangu ni jambo zuri. Sawa, nitajaribu. Diamond alisema angekuwa na uwezo angekunywa pombe apunguze mawazo. Sasa wewe uwezo una kama Diamond, kunywa togo hapo upunguze mawazo. Haya bana. Kwa hiyo mishe zako vipi lakini? Mambo yangu mimi nashukuru Mungu, tunaishi kwa kuwa pumzi hatulipii, maisha yanaenda. Nawaza maisha yalivyokuwa magumu tungekuwa tunalipia pumzi, hapa duniani angebaki binadamu wawili. Bill Gates pamoja na Mo. Si ndio? Kikubwa ndio hicho ulichosema, tupambane. Kuna jambo linanitesa sana ndugu yangu. Jambo gani? Ni Pipi. Pipi amefanya nini? Sijui kama mimi labda nitakuwa nawaza sana, lakini naona kuna kitu kimebadilika kabisa. Kivipi? Maana bado sijaelewa maana yako. Muda mwingi amekuwa anachezea simu. Nikimkuta anaongea anakata haraka. Na nikimuuliza kama alikuwa anaongea na nani, anaanza kutoa majibu ya kuzunguka tu. Umewahi kumkamata na ushahidi wowote? Hapana. Na hapo ndipo tatizo lilipo, kwa sababu sina ushahidi wa moja kwa moja. Unachotakiwa wewe ni kuwa makini. Wakati mwingine mashaka yanaweza kutuharibia ndoa zetu. Nimejaribu sana kujituliza, lakini moyo wangu haukubali kabisa. Kwa hiyo sasa umeamua kufanya nini?
Nimeenda kwa mama. Mamako? Ndiyo, na nimemuomba aweze kuja kukaa nyumbani kwa siku kadhaa. Nahitaji aweze kuangalia mwenendo wa Pipi. Labda anaweza kaona kitu ambacho mimi siwezi kuona. Karibu. Mbona unaniangalia hivyo? Umetoka wapi? Nimetoka kwa rafiki yangu. Kwa rafiki yako si? Kwa hiyo huko ndiko unapeleka wanawake zako? Ukiwa na maana gani? Kwanza naomba ufunge uzipu yako. Uko sahihi. Kuna wakati wazazi wanaweza kugundua vitu ambavyo sisi hatuvioni, na wale ni wanawake, wanaweza wakaongea mambo ambayo sisi hatuwezi kuzungumza. Ndio, na hivyo ndivyo ninavyotumaini. Lakini kumbuka jambo moja. Jambo gani? Usikurupuke. Usifanye maamuzi kwa hasira, kwa sababu hasira inaweza kuvuruga ndoa zetu. Najua. Na ndio maana nahitaji kuanza ili niweze kufahamu. Na kama ukigundua mashaka yako si kweli, nitamwomba msamaha. Lakini kama ni kweli, utafanya nini? Basi nitajua cha kufanya. Ramege, tulia kwanza, usikurupuke. Ukweli una tabia ya kujionyesha wenyewe. Okay. Sawa. Mimi nilikuwepo. Utaniagia kwa shemeji. Na kutakia usiku mwema. Nawe pia. Muwe na usiku mzuri. Alafu chakula kiko tayari. Macho yako yamejawa na majuto, unakimbia jana kila siku. Lakini jana inakufuata ulipo. Mwenzako nina jera, lakini moyo haukomi. Mpaka na shanga, kwa nini kila siku mimi nina jera, lakini moyo haukomi. Naso sifuri ni hasara, kwa nini niishi na siri? Ukiishi na siri utaishi na hofu. Ukiishi na siri utaishi na hofu. Hofu, ukiwa na siri utakuwa na hofu. Unajua nini babe? Niko hapa. Kuna muda nikikuangalia hivi naona kama Mungu amenibariki sana. Kwa maisha haya ya kubangaiza.
maisha sio pesa tu mume wangu. Amani nayo ni maisha. Alafu nataka nikwambie kitu. Niko hapa. Nimefikiria, nimeona kama ni muda sahihi Loli kupata mdogo wake. Ila maisha bado ni magumu. Kodi ya nyumba, ada ya shule, bili ya maji, bado pesa ya kujikimu kwa ajili ya matatizo madogo madogo yakitokea. Na kazi nilionayo haieleweki, haiwezi kumudu mahitaji yote. Lakini tumepitia mengi mume wangu, zaidi hata ya haya. Najua hilo. Lakini mimi sihitaji watoto waje wapitie shida zetu. Lakini Mungu hajafunga njia zote. Hata mimi naamini hivyo. Lakini bado sijawa tayari. Ina maana umenioa ili nije kuwa mlinzi wa nyumba yako, si? Na mbona majina yote mazuri unaita wanawake zako huko nje? Unajua, siku ulipokuja kunioa nilifurahi sana. Nilijua naolewa na mwanaume ninayempenda kwa moyo wangu wote. Wewe haukuwa chaguo langu, ulikuwa chaguo la wazazi wangu. Bella, usinifikirie vibaya. Nataka watoto wengi na wewe. Unajua maisha yetu bado si ya kueleweka. Tuendelee kuongeza juhudi kwenye kuomba na kutafuta zaidi. Ikifikia wakati sasa tunaweza, tutaongeza huyo mtoto mwingine. Nahitaji watoto wetu wakue katika maisha yaliyo bora. Sawa, nitasubiria mpaka pale utakapotaka. Tabasamu lako limebeba maumivu, macho yako yamejawa na majuto. Unakimbia jana kila siku, lakini jana inakufuata ulipo. Chaguo la wazazi wako. Na kwa nini sasa ulinioa?
Siwezi kuzungumzia mambo ya miaka mitatu iliyopita. Kwa sasa naheshimu amri ya Mungu ya kuheshimu baba na mama ili uweze kuishi miaka mingi duniani. Kwa hiyo kwa miaka yote hii hujawahi kuwa hata na theruthi ya upendo kwangu. Hakuna ninachokipata kwako. Ni bora ungenizalia mapema ili nifurahie chaguo la wazazi wangu. Sikuwaza ningejuta, lipi kosa langu, machozi nadondosha. Uongo umekuwa mchezo, huyu anadanganywa na yule anadanganywa na yule. Najuta, sijui nifanye nini, hata nikijiuliza sielewi. Umeweka siri ndani yako, inaniumiza. You are liar. Kuna jambo nataka kukuuliza. Umekucha. Jambo gani? Nimekupigia sana simu. Ni zaidi ya mara kadhaa. Ndio. Kwa nini ukuweza kupokea? Samahani, sikuisikia. Simu zote hizo? Nilikuwa na kazi dukani, nilikuwa napanga nguo. Kwa hiyo sikuisikia kabisa. Lakini hata baada ya kukuta simu zangu, kwa nini hukunirudia? Baada ya dakika za dukani nilielekea sehemu kuna kelele. Alafu nilikuwa na haraka. Nilikuwa nimaliza ninachokifanya pale, ili nakuja kushika simu, muda wako umeshaenda. Ulikuwa wapi hasa? Nilikuwa kuna kutafuta vitu vya mtoto. Vitu vya mtoto? Yeah. Si unajua muda unaenda haraka bila kutarajia. Mume wangu, mbona unaonyesha kutokuniamini? Hapana, wala sio hivyo. Bali nilikuwa na wasiwasi tu baada ya kupiga simu zangu nyingi alafu kupokea. Nikawa najiuliza kama utakuwa uko salama.
Niko salama mume wangu. Lakini naomba uweze kuwa makini. Kuhusu nini? Hali yako si kama zamani. Wewe ni mjamzito. Hautaki kutembea sana wala kujichosha. Sawa mume wangu. Nimekuelewa. Ukisema wewe, no say. Sihitaji jambo lolote liweze kukupata. Wala huyu mtoto wangu ambaye yuko tumboni. Mtoto wako, mtoto wetu. Mtoto wetu. Nimekuelewa. Sasa uende shuleni, urudi tena na habari za kuwa umepigana. Lakini baba yeye ndo alianza. Yeye ndo alianza? Sihitaji kusikia stori za yeye ndo alianza. Wakati mwingine uanze wewe. Unashindwa nini? Sawa. Bado unaangaana tu. Huyu mwanao anaongea kama nini? Yaani kama mama yake kabisa. Eti mama. Eti baba anasema mimi napenda ugomvi. Ni kweli? Kwani ni uongo? Shika. Haya, shule. Ukawe mtoto mzuri huko. Nini? Ela. Shika. Ndio hii. Hiyo inakutosha kwa leo. Baba ana hela leo. Haya, ukasome, sawa? Bye baba, bye mama. Ukikaa hivi na mtoto, unanifanya nitamani kuzaa mtoto mwingine. Umeanza Bella. Kwani kuna shida gani jamani? Wewe unikuwa maisha ni magumu sana. Lakini hatujawahi kulala bila kula. Unafikiri chakula ndo kila kitu katika maisha? Bado inahitajika pesa kwa ajili ya maisha endelevu. Kuna ada ya watoto, kodi ya pango, alafu sina kazi inayoweza kukizi mahitaji ya hata huyo mtoto mwingine. Nitakapokuwa na kazi ya kueleweka, nitafikiria kuhusu hilo. Mungu yuko na sisi, hajawahi kutuacha tangu mwanzo. Najua hilo Bella, lakini siko tayari kwa sasa. Basi mimi hata sikulazimisha. Bella, najua unachofikiria. Nipe muda tu, kila kitu kitakuwa sawa. Hata mimi natamani kuwa na mtoto. Usifikiri sitamani kuongeza mtoto mwingine. Natamani sana, lakini maisha yetu bado. Tuongeze juhudi tu kwenye upambanaji wetu tuweze kufanikiwa. Sawa. Nakupenda. Nakupenda pia. Wewe Bella, naomba tuongee.
unatoka nje tuongee au niingie huko ndani ili nimwambie ukweli mume wako? Njoo nje tuongee. Unataka nini? Namtaka mtoto wangu. Hofu, ukiwa na siri utakuwa na hofu. Ukiwa na siri utaishi na hofu, utaishi na hofu. Utaishi na hofu. Yeah. Utaishi na hofu ukiwa na siri awe. Utaishi na hofu. Tabasamu lako limebeba maumivu, macho yako yamejawa na majuto. Unakimbia jana kila siku, lakini jana inakufuata ulipo. Mwenzako nina jera, lakini moyo haukomi, mpaka nashangaa kwa nini.